Kwa hiyo tunaendelea toka pale. In the book of Galatians chapter number 5. Kitabu cha Wagalatia 5. Because I am talking about the attribute of the spirit. Kwa sababu nanena kuhusu vipengele vya tunda la Roho. We have gone through some of them. Tushapitia baadhi yake. And today we are looking about goodness. Na leo tunaangazia wema. That is Galatians chapter number 5 and line number 22. Hiyo ni Wagalatia 5 aya 22. And the starting one the Bible says. Na neno la kufungua Biblia sema. But the fruit of the spirit. Lakini tunda la Roho. The result of his presence within us. Matokeo ya uwepo wake ndani yetu. Another Kiswahili version says. Tafsiri nyingine ya Kiswahili yasema. Matokeo ya tunda la Roho ni haya. Matokeo ya tunda la Roho ni haya. And one of the result is goodness. Na matokeo moja yapo ni wema. And one of the questions that we need to ask ourselves is very simple. Swali moja tafaa tujiulize ni mboga mno. Am I good? And does my goodness equate to the standard of heaven? Na wema wangu watoshana na hali za mbinguni. Because goodness can fold in two aspects. Waweza fanyika katika mambo mawili. It can be as a result of the natural. Unaweza fanyika katika matokeo ya asilia. It can also be as a result of the spiritual. Na pia matokeo ya kiroho. And many of us, na wengi wetu, we are walking under the garment of goodness. Tunatembea katika vazi la wema. In the natural way. Katika njia asili. Sometimes our talking may seem to be good. Wakati mwingine kuzungumza kwetu kuonekana ni kuzuri. The way we act may seem to be good. Jinsi tulivyo kuonekana wema. But the question that all of us we need to ask ourselves. Lakini swali sisi sote tofauti tujiulize. Does our goodness measure us to the standard of God? Je, wema wetu walingana na wa Mungu? Because the goodness I'm talking about, kwa sababu wema naozungumzia, is the one that is as a result of having the fruit of the spirit in you. Ni ule ulotokana na matokeo ya kuwa na tunda la Roho ndani yako. And the question that we need to ask ourselves is very simple. Swali tofauti tujiulize ni mboga. What does goodness mean? Wema wamaanisha nini? Goodness mean wema wamaanisha to be desired. Kuwa na shauku. Or approved of. Ama approved of. Approved. Umeidhinishwa. Yes. Being approved of. Kuwa umeidhinishwa. And the only thing that can prove us is the word of God. Kitu tu cheza tuidhinisha ni neno la Mungu. It also mean pia lamaanisha having the required qualities. Kuwa na ubora unaohitajika. Of a higher standard. Wa kiwango cha juu. We can have those required qualities. Tuweza kuwa na hitimisho hizo. Of the higher standard of the word of God. Wa kiwango cha juu cha ubora wa juu. If only we devote and commit ourselves in the word of God. Tukijitoa na kujikabidhi katika kazi ya Mungu. It also mean pia maanisha that which is morally right. Kile ambacho ni chema kimaadili. In other words, kwa maneno mengine, in the attribute of the fruit. Katika kipengele cha tunda, you will not see righteousness in it. Hautaona uadilifu ndani yake. But goodness is equal to the right standing with God. Lakini wema ni sawa na kusimama vema na Mungu. And therefore it is my obligation and it is your obligation. Kwa hivyo ni jukumu langu na lako. Always to desire to have a right standing in the presence of the Lord. Kutamani kuwa na haki kusimama kwenye Mungu kwa Mungu. If you remain righteous in God. Ukisalia mwadilifu kwa Mungu. Then the attribute will be reflected in your character. Kisha kipengee hiki kitaashirika katika tabia yako. But I also need you to understand this. Lakini pia nataka uelewe hivi. That looking good kuonekana mzuri means different things in different to different people. Wamaanisha mambo tofauti kwa watu tofauti. What may seem to be good to my sister kinaweza onekana kizuri kwangu could be different
to me. Cheza kuwa ni tofauti kwa mchungaji. Hallelujah. Hallelujah. We need to understand that. Tofaa kuelewa hivi. Because we are created differently. Kwa sababu tuliumbwa tofauti. And our missions are not equal. Na viwango vyetu si sawa. I want also you to understand this. Nataka uelewe hivi. Good life is not based on looking good. Maisha mema hayajangaziwa kwa kuishi kwema. Or feeling good. Ama kuhisi vema. Or having good. Ama kuwa na mema. Good life. Maisha mazuri. Is a life filled with goodness, being and doing good. Ni maisha yaliyojawa na mambo mazuri na kuwa mzuri. Hallelujah. Hallelujah. Full of goodness, being. Yaliyojaa mambo mazuri mema. Good life is us becoming more and more like Christ. Maisha mazuri ni kwetu sisi kufanyika zaidi na zaidi kama Kristo. And the more we become like Christ, na jinsi tunavyofanyika kama Kristo, the more we respond his likeness. Vivyo hivyo tuajibu ama tofanana naye. And the more we continue bearing fruit. Vivyo hivyo tuendelea kuzaa matunda. Goodness is a choice. Wema ni chaguo. I cannot lay my hand on my sister. Siwezi nikakuwekelea mkono. To become good. Ufanyike mwema. But the choices that you make in life, lakini uchaguzi unaofanya maishani mwako, defines the measure of your goodness. Waelezea viwango vya wema wako. The people that you interact with, watu ambao unahusiana nao. The things that you always commit yourself to, mambo ambayo unajikabidhi kwayo. The word that proceed out of your mouth, maneno yatokao kinywani kwako. The things that we surround ourselves with, mambo ambayo tunajizingira nayo. They pray a vital law as far as our goodness or the good being in us is concerned. Yanafanya mambo makubwa kuhusiana na vile tunafanyika maishani. And therefore we need to be very careful. Tunafaa tuwe waangalifu mno. I am not saying that we hate some people. Sisemi tunawachukia watu wengine. But we need to be careful on how we relate with them. Lakini tunafaa kuwa waangalifu jinsi tunahusiana nao. There are some people that seem to be good in the physical looking. Kuna watu wanaonekana ni wema kwa mtazamo wa juu. But as you continue to interact with them, lakini ukiendelea kushirikiana nao, they may affect your moral character. Wanaweza athiri maadili yako. They may devalue your values. Wanaweza kuleta chini thamani yako. Some of the things that we listen to, mambo mengine tunayosikiza. Some of the business that we always do, biashara zingine tunazozifanya. If surely we are the sons of the kingdom, kama hakika sisi ni wana wa ufalme, we need to be very careful. Tuafaa tuwe waangalifu. Because once our inner person is affected, kwa sababu mtu wa ndani akiathirika, the reflection is automatic on the physical, na hata kiasilia ataonekana. And therefore Paul speaking to the church in Ephesus, na kwa hiyo Paulo akizungumza na kanisa la Waefeso, he said this, alisema hivi in the book of Ephesians chapter number 2 and line number 10, katika Waefeso 2:10. I am going to read from the Amplified Bible. Nitasoma tu toka kwa tafsiri yangu. The Bible says, Biblia inasema, for we are all his workmanship, maana tu kazi yake, his own masterwork, kazi ya mikono yake, a work of art, kazi ya mikono yake, created in Christ Jesus, tuliumbwa katika Kristo Yesu, reborn from above, kuzaliwa toka juu, spiritually transformed, kiroho tumegeuzwa, renewed, tumefanywa upya, led to be used, tukiwa tayari kutumika, for good works, kwa matendo mema, which God prepared for us, ambayo Mungu alituandalia, beforehand, toka awali, taking path which he said, akisema, aliyatengeneza akisema, taking path which he said, akichukua njia aliyosema, so that we would walk in them, ili tukaenende nayo, living the good life, tukiishi maisha mazuri, which he pre-alleged and made ready for us, aliyotutengenezea awali. The NLT Bible says, NLT yasema, for we are God's masterpiece, kwa sababu sisi tu kazi ya mkono, he has created us anew in Christ Jesus, ametuumba upya katika Kristo, so we can do the good thing he had planned for us long ago, ili tutende mambo mazuri aliyotuandalia kitambo. Therefore me and you, kwa hivyo mie nawe, we need to understand this, tofaa kuelewa hivi, that there are some good things our Father
has already prepared for us. Kuna mambo mema ambayo baba yetu ashatuandalia. But those things cannot be seen by the physical eyes. Lakini mambo haya hayaonekana kwa macho haya. Therefore we need to be very sensitive in our spirit. Tunafaa kuwa tunamakinika katika roho zetu. So that we can understand. Ili tuelewe. What our Father is expecting from us. Anatotarajia baba yetu. There are things that me I need to do. Kuna mambo yanipasa kufanya. There are things that you need to do. Kuna mambo ya kupasa ufanye. Some of the doings that we always engage ourselves in. Matendo mengine tunajihusisha. They either disqualifies or they qualifies to become true sons. Yanatuhitimisha ama yanatuondoa kwa kufanyika wana kweli wa Mungu. And Jesus Christ said. Na Yesu Kristo akasema. When he was talking through Paul. Alipozungumza kupitia kwa Paulo. That we are the masterpiece of God. Ya kwamba sisi ni kazi za mkono wa Bwana. We are God's masterpiece. Sisi ni masterpiece ya Bwana. The work of art. Kazi ya mkono ya Bwana. Workmanship. Watenda kazi pamoja na our salvation is something only God can do. Wokovu wetu ni kitu ambacho Mungu tu ndiye anaweza fanya. Therefore in other words, kwa hivyo kwa maneno mengine, our own actions and our own doings, matendo yetu tunayoyafanya, cannot earn us salvation. Hayawezi kutupa wokovu. Salvation is a free gift. Wokovu ni karama ya bure. That is given by our Father. Iliyopeanwa na baba yetu. And I also need you to understand this. Nataka ufahamu hivi. It is his powerful. Ni ya nguvu. Power of creative work in us. Kazi ya nguvu ndani yetu. If God consider us his masterpiece, kama Mungu anatuona kama kazi yake, we dare not treat ourselves or others with disrespect all as inferior work. Hatuwezi kujaribu kujifanyia sisi wenyewe ama wengine kwa njia isiyo nzuri. In other words, kwa maneno mengine, if it is God who saved us, kama ni Mungu aliyetuokoa, then we are not supposed to undermine others. Hatufai kuwapuuza wengine. There is no one who is inferior in the kingdom of God. Hakuna ambaye ni mdogo katika nyumba ya Bwana. The things that brings difference are very simple. Mambo yanayoleta tofauti ni mepesi. The fruits that we bear. Matendo tunayo, matunda tunayozaa. As a result of our salvation. Kutokana na matokeo ya wokovu wetu. Hallelujah. Hallelujah. We have only received that salvation from our Father. Tumepokea wokovu toka kwa baba yetu. And I have said. Na nimesema. We are not supposed to disrespect anyone. Hatufai kutompa heshima yeyote. Or to count anyone inferior. Ama kuona mwingine yuko chini sana. But what comes out of us. Lakini ni nini kinatoka ndani yetu? Defines who we are. Kinachotoka ndani yetu taelezea sisi ni kina nani. Are you getting what I'm saying? Je, wapata nachosema? Yes, we are all saved. Ndiyo sisi sote tumeokoka. By the same saving grace. Na neema ile iliyotuokoa ni sawa. Because the work of saving people. Kwa sababu kazi ya kuokoa watu. Is for our Father. Ni ya baba yetu. And therefore we cannot disrespect anyone. Na kwa hiyo hatuwezi kosea mtu heshima. We cannot count anyone inferior. Hatuwezi mhesabu mtu yeyote mdogo. What brings difference between my salvation and your salvation? Is the fruit. Lakini kinacholeta tofauti ya wokovu wangu na wako ni matunda. And we need to be very careful. Tunafaa tuwe waangalifu. God has done everything that was needed. Mungu alitenda yote yaliyopewa. He went further by giving his own son. Aliendelea hata kupeana mwanao wa pekee. So that we can be redeemed back to the kingdom. Ili tukakombolewe tena katika ufalme. He gave all what was best for him. Akapeana yote yaliyokuwa bora kwake. So that the blueprint of the creation ili ramani ya kwanza ya ubaji can be brought back. Ikarejeshwe. Another reason why the Bible says. Na ndio maana Biblia sema. We have been reborn in the kingdom. Tumezaliwa tena katika ufalme. We were alieners in the kingdom. Tulikuwa wageni katika ufalme. We are Gentile of the kingdom. Tulikuwa watu wa mataifa kwenye ufalme. We did not deserve. Hatukustahili. Because we all fell short of the glory of God. Kwa sababu sisi sote tulipungukiwa na utukufu. And because of our actions, na kwa sababu ya matendo yetu, we were disqualified, tukaondolewa, from living eternity, kwa kuishi milele. But because of how God loved us, lakini kwa jinsi Mungu alivyotupenda, out of love, kutokana na upendo, me and you, mie nawe, we have received the spirit of reborn, tushapokea roho wa kuzaliwa upya. Hallelujah. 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 There is
one man who went to Jesus Christ. I think it's in the book of John chapter number 3. His name is Onesimus. Jina lake ni Onesimus. No, Nicodemus. And he asked Jesus Christ, what can I do so that I can inherit the kingdom of God? And Jesus Christ said, you need to be born again. And he actually asked Jesus Christ, should I go back to the womb of my mother? Is it possible? But Jesus Christ said, you need to be reborn again. Hallelujah. Hallelujah. One of the qualifications for us to receive the attribute of goodness in our lives is first of all to accept Jesus Christ as our personal Savior. We must accept to be molded by God. We must accept to be shepherded by our Father. We must make the right choice on where we belong. Because where we belong matters a lot on what we shall become and what we shall bear. Therefore, my brother, my sister, let us make the right choice for us to live as Christ desired. Amen. Amina. Goodness means fulfilling a purpose. Kutimidisha kusudi. Everyone who is born. Kila mmoja aliyezaliwa. And I don't want to stand to be contradictory. Nasitaki kusimama kama mtu ametanganikiwa. I have heard people saying, nimesikia watu wakisema, I got this baby by mistake. Nilipata huyu mtoto kwa njia ya ajali ama sikupenda. I don't want to say but there is no one who can be born by mistake. Hakuna mtu aliyezaliwa kimakosa. And every person who is alive today, na kila mmoja aliye hai leo, has got a purpose to fulfill. Analo kusudi la kutimiza. Hallelujah. Hallelujah. And therefore, na kwa hiyo, goodness means wema manisha, fulfilling a purpose. Kutimiza kusudi. In other words, kwa maneno mengine, having a life starting in the Lord. Ukiwa na msimamo mwema na Bwana, it's an utter call for us to fulfill a purpose. Ni mwito kwetu sisi kutimiza. We were not saved just to sit down. Hatukuokolewa kuketi tu. Hallelujah. Hallelujah. Remember where we have led in Ephesians. Kumbuka tuliposoma katika Waefeso. That there are some things that our Father actually prepared for us long way ago. Kuna mambo ambayo baba yetu alituandalia awali. And once you clothe yourself with goodness, na ukijivika wema, day after day, siku baada ya nyingine, you continue learning to learning. Utaendelea kujifunza on what is expected of you. Kwa kile kinachokupasa. When you have a life starting with the Lord, ukiwa na msimamo mwema na Bwana, then you need to understand, wafaa kuelewa, that you are becoming a salt with flavor. Ya kwamba unafanyika chumvi leo na ladha. You need to affect others. Lazima uathiri wengine. If you have got a life standing with the Lord, ukiwa na msimamo mwema na Bwana, you need to that you are becoming a light. Unafaa ufahamu ufanyika nuru. And you are supposed to illuminate the world. Na unafaa uangae katika ulimwengu. There is so many things our Father is expecting from you. Una mambo mengi baba yetu anatarajia toka kwako. But all things shall be delivered. Lakini yote yatafanywa. Depending with your choices. Kulingana na uamuzi wako. Hallelujah. Hallelujah. Therefore we need to pray to God. Kwa hivyo tuafaa tumuombe Mungu. To make us good. Atufanye wema. Hallelujah. Hallelujah. Listen to this. Sikiza hili. The Christian lifestyle. Mtindo maisha wa Kristo. Is to be a lifestyle of goodness. Unafaa kuwa ni mtindo wa haki. As long as you are born again. Mradi tu mzaliwa upya. We are supposed
to live a lifestyle of goodness. Tuafaa tuishi maisha ya wema. Because the Bible says, kwa sababu Biblia sema, that his goodness and mercy, ya kwamba wema wake na fadhili, shall follow us all the days of our life. Zitatufuata siku zote za maisha. Goodness goes where goodness is. Wema huenda ulipo wema. Goodness cannot beget badness. Wema hawezi fuata mbaya. Hallelujah. Hallelujah. Therefore, if you want to harvest goodness in your life, ukitaka kuwa na wema wake maishani, choose to become good. Chagua kufanyika mwema. Whatever you sow, chochote unachopanda, a man shall reap. Na utavuna. What a hallelujah. Hallelujah. Ah, this is sweet. Bwana asifiwe. Hallelujah. Point number one. Alama ya kwanza. We are not naturally good. Sisi si wema tu. By the nature of birth, physical birth. Kwa sababu tu ya kuzaliwa. We are not naturally good. Sisi kiasili hatu, sisi si wema. Si wazuri. Yes. Probably there's somebody who is watching on me and saying, Pastor, you have so bad things in you. The only goodness that I can see in you is so small compared. Kuna mtu anaweza niangalia aseme umejaa mambo mabaya lakini kuna kitu kidogo tu kamoja kazuri. And it did not start with us. Na haikuanza nasi. Sometimes they asked. Wakati mwingine waliuliza. Is there anything good that can come out of Nazareth? Je, kuna kitu kizuri cheza toka Nazareth? Therefore it is the nature of a human being. Kwa hivyo ni hali ya mwanadamu. With your physical eyes. Kwa macho ya wanadamu. I may not be get any goodness in me. Naweza kwa macho yako naweza kosa kitu kizuri. I am speaking to your spirit life. Lakini nazungumzia roho yako ya kiroho. As long as Christ is in me. Muradi tu Kristo yu ndani yangu. Despite your physical judgment. Na licha hukumu zako. If only I am willing. Kama tu ningetaka. I can deliver good things. Naweza peana mambo mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Therefore, men and women of God. Kwa hivyo waume na wake wa Mungu. Do not judge us by what you see. Usihukumu kwa kile unachoona. Just wait the hour of my delivery. Ngojea tu wakati wangu wa kupeana au kutoa. And you know whether it is good or it is bad. Na utajua ni kizuri ni kibaya. Hallelujah. Hallelujah. And in the book of Romans chapter number 7. Na katika Warumi 7. If you line start line number 14. Ukiuliza haya 14. It is Paul speaking to the church. Ni Paulo anazungumzia kanisa la Warumi. And he is telling them in a very simple way. Anawaambia kwa njia nyepesi. That I try to do good. Ya kwamba mimi najaribu kufanya mema. However, lakini hata I don't do what is expected of me. Sifanyi kinachotarajiwa toka kwangu. Because of the power of sin in me. Kwa sababu ya nguvu ya dhambi ndani yangu. In other words, kwa maneno mengine, man knows exactly what is expected of him to do. Mwanadamu anajua kinachompasa kufanya. But because of the power of sin in the self. Lakini kwa sababu ya nguvu ya dhambi ndani yake. You always find yourself doing the wrong thing. Unajipata unafanya mambo yasiyofaa. Hallelujah. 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 And if you read in line number 22 of the same chapter. Na ukisoma katika aya 22. The Bible says. Biblia yasema. I read line number 22. That is Romans chapter number 7. Hiyo ni Warumi 7 aya 22. Line number 22 and 23. 22 na 23. For I joyfully delight in the law of God in my inner self with my new nature. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. But I see a different law. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali. And rule of action in the members of my body. Inayopingana katika samahani. In my body. Katika mwili wangu. In its appetite and desires. Na matarajio na matamanio yake. Waging war against the law of my mind. Vinavyoteka ile sheria ya iliyo katika akili yangu. And subduing me to make and making me a prisoner of the law of sin
which is within my members. Na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Therefore, I know what is expected of me. Kwa hivyo najua kinachotarajiwa toka kwangu. I know the law of God. Najua sheria ya Mungu. But there is another force. Lakini kuna msukumo mwingine. In myself. Ndani yangu. Not outside you. Sio nje yako. It is within us. Iko ndani yetu. The power of sin is within us. Nguvu ya dhambi iko ndani yetu. And Paul is telling us. Na Paulo anatuambia. I know exactly what is expected of me. Najua hakika kinachonipaswa. I know I am supposed to do good. Najua napaswa kufanya vema. But I find myself doing bad thing. Lakini hujipata nikifanya mabaya. Because of the power of sin in one of my members. Kwa sababu ya nguvu ya dhambi iliyoko katika moja wangu ya viungo. And that power of sin controls our mind. Na hiyo nguvu ya dhambi yadhibiti nia zetu. I am talking to you men and women of God. Nazungumza nanyi waume na wake wa Mungu. If only you can be in a position to crucify the self in you. Ukiweza tu kusulubisha undani yako. In other words, kwa maneno mengine, if you can be in a position, ukiweza kuwa katika nafasi, to control your mind, ya kudhibiti mawazo yako, then you can control any power in operation within you. Unaweza dhibiti kila nguvu inayotekeleza ndani yako. Paul is saying in Romans chapter number 12. Paul anasema katika Warumi 12. If you start line number 1 and line number 2. Aya kwanza na ya pili. Being not conformed to the nature and the patterns of this world. Kutofuatisha mitindo ya nasri za dunia hii. Because the power of sin. Kwa sababu nguvu ya dhambi. They originate from those patterns. Ilitokana na misururu hiyo. And we are vulnerable for the attack. Na sisi tuko katika hatari ya kushambuliwa nazo. Yesu Kristo akasema, I don't pray. Siombi. That you may be removed from this world. Mtoke ulimwenguni. But how I pray. Lakini ninavyoomba. That you may be you may stay. Muishi. Mkadumishwe. Mkadumishwe. In this world. Katika dunia hii. Where there is wickedness. Mahali pamejaa uovu. But in the book of Genesis. Lakini katika Mwanzo. When God was talking to Cain. Mungu alipoongea na Kaini. And by the way, God loved Cain. Mungu alimpenda Kaini. He did not show himself to Abel. Hakujionyesha kwa Abeli. Regardless that he accepted his sacrifice. Licha kukubali dhabihu yake. He showed himself to Cain. Alijionyesha kwa Kaini. And he said to Cain. Akamwambia Kaini. Cain. Kaini. What are you intending to do? Unataka kufanya nini? What are you intending to do? Unataka kufanya nini? What is in your mind? Ni kipi kilicho katika nia yako? What is your plan against your brother? Wampangia kakako nini? And Jesus, God said. Na Mungu akasema. Sin closes at the door step. Dhambi imesimama katika mlango wako. But it is you to master it. Lakini ni kwako wewe kuidhibiti. Have you ever read that scripture? Je, ushawaisoma? Therefore, you cannot convince me that I found myself in his how. Kwa hivyo huwezi nishawishi ya kwamba nilijipata tu vipi. There is nothing our father can do without referring to you unless you have killed your conscience. Hakuna kile ambacho baba yetu anaweza fanya bila kukujudisha isipokuwa umeiua dhamiri yako. And he said to Cain. Akamwambia Kaini. It is your duty. Ni jukumu lako. Now to master it. Sasa kuidhibiti. Go to the book of Deuteronomy chapter number 30. Nenda katika Kumbukumbu la Torati 30. You start line number 11 down there. Ukianza aya 11 kuelekea. God spoke through Moses. Mungu akazungumza kupitia Musa. And he said to the children of Israel. Akawaambia wana wa Israeli. Behold, I am giving you life. Tazama nawapa uhai. I am giving you death. Nawapa kifo. I am giving you prosperity. Nawapa ufanisi. I am giving you curse. Nawapa laana. Make the choice today. Fanya uamuzi leo. Hallelujah. Hallelujah. Therefore. Kwa hiyo. Nobody is perfect. Hakuna aliyekamilika. We are full of imperfectness. Sisi hatujakamilika. Pastor is not perfect. Mchungaji hajakamilika. I have million and one weaknesses. Nina udhaifu milioni na zaidi. But I struggle to become perfect. Lakini nang'ang'ana kutimilika. It is my duty. Ni jukumu langu. Where I see imperfect on my wife. Ninapoona kutotimilika kwa mke wangu. I always help her. Namsaidia. Hallelujah. Hallelujah. Because we are the brother keepers. Kwa sababu sisi ni walinzi wa kaka zetu na dada zetu. Hallelujah. Hallelujah. Listen to this. Sikiza hili. We must
master the art and the knowledge of our heart. Lazima tudhibiti ujuzi na matendo ya mioyo yetu. Unaona nani yako hapa? Si tunafubiri na yeye. Si ni kweli? Sijui ni nini ambacho kiko ndani ya moyoni mwake. Na yeye hatajui ni nini ambacho kiko kati ya moyoni mwangu. Therefore it is our duty to master the art and the knowledge of our heart. Kudhibiti matendo na ujuzi ulioko katika roho zetu. Because Jeremiah 17 line number 9. Kwa sababu Yeremia 17:9. The Bible says. Biblia sema. That the heart of man. Ya kwamba moyo wa mwanadamu. Is the most corrupt and deceitful creature among all the creation. Una ufisadi na mdanganyifu miongoni mwa viumbe vyote. Therefore. Kwa hiyo. I have so many corrupt people in the house. God help us. Mungu atusaidie. But it is up to us, we master it. Lakini ni kwetu sisi kuidhibiti. Free Proverbs chapter number 4 line number 23. Mithali 4:23. It clearly says. Yasema dhahiri. Then guard your heart. Otunga ama linda moyo wako. With all due diligence. Kwa jitihada yote. Because there comes the issues of life. Kwa sababu temitemi za maisha zatoka huko. Matthew 12 line number 33 to line number 36. Mathayo 12:33 hadi 36 asema. Because the things that enter into the life of man does not defile man. Kwa sababu mambo ambayo yanaingia katika maisha ya mwanadamu hayamtii unajisi. But the things that come out of us defile us. Lakini yatokayo ndani yetu yatunajisi. Therefore be very careful. Kwa hivyo uwe mwangalifu mno. Take care. Kuwa mwangalifu. Control your heart. Dhibiti moyo wako. Number 2. Ya pili. Our goodness is a gift from God. Wema wetu ni kipawa toka kwa Mungu. Goodness is a gift. Wema ni karama. And gift is not given to all people. Na haikipewani kwa kila mtu. If it is a gift, the Bible says in the book of Romans. Kama ni kipawa, Biblia sema katika Warumi. That he give us gift according to the measure of grace in our life. Hutupa vipawa kulingana na kiwango cha neema maishani mwetu. Therefore you might not see goodness to all people. Kwa hivyo waweza kosa kuona wema kwa watu wote. We cannot work for it. Hatuwezi ifanyia kazi. We cannot earn it. Hatuwezi ipata kama mapato. And we do not deserve it. Na hatustahili. This goodness. Wema huu. We were purified by this grace. Sisi tulihitimishwa na neema hii. Hallelujah. Hallelujah. Undeserved favor. Kibali hiki ambacho hakistahili. No one deserved it. Hakuna aliyestahili. We all deserve to be punished. Sisi sote tulistahili tuwekwe damu. This grace. Lakini hii neema was given to us. Ilipeanwa kwetu. And as a result of that. Na kwa matokeo ya hayo. We were qualified to receive it. Tukahitimu kuipokea. Because the Bible says. Kwa sababu Biblia sema. In the book of Philippians 2:13. Katika Wafilipi 2:13. It is God who is at work within us. Ya kwamba ni Mungu anayetekeleza ndani yetu. Both to will and to act for his own good pleasure. Kwa mapenzi na kutenda kulingana naye. In other words, kwa maneno mengine, for goodness to be birthed or to be conceived in us. Kwa wema ili uzaliwe ndani yetu. We must allow God to work on us. Lazima tumruhusu Mungu atekeleze ndani yetu. So that he can produce goodness in us. Ili akatoe wema ndani yetu. Hallelujah. Hallelujah. This means. Ili lamaanisha. God working from the inside out. Mungu akifanya kazi toka ndani kuelekea juu. And not from the outside in. Na sio kutoka juu kuelekea ndani. Some of the goodness that we see on our physical eyes. Wema mwingine ambao tunaona kwa macho haya. They are just outside. Ni ya nje tu. But the operation of our Father. Lakini utekelezaji wa Baba yetu. Always start from within. Huanza ndani. Then it is reflected from from the outside. Kisha unatokea juu. I also want to mean this. Pia nataka kumaanisha hii. That I have a new power. Ya kwamba nina nguvu mpya. And the new desire. Na shauku mpya. To do what is right. Kufanya yaliyo mema. God solved the problem of my own selfish nature. Mungu alitatua shida ya ubinafsi ndani yangu. By giving me Christ-like nature. Kwa kunipa asili ya Kristo. Number 3. Ya tatu. We must learn to do good. Lazima tujifunze kutenda mema. For you to become good, you must accept to enter into the class. Kwako wewe kufanya mema, lazima ukubali kuingia katika darasa. The book of Titus chapter number 3 and 9 number 14. Tito 3:14. The Bible says. Biblia sema. Our people must learn to do good. Watu wetu lazima wajifunze kutenda mema. To meet
the necessary demands. Kupatana na matakwa yanayotarajiwa. Whatever the occasion may require. Chochote tamasha yote inayotarajiwa. So that they will not be unproductive. Ili wasikose kutoa matunda. My people. Watu wangu. Must learn on how to do good deeds. Lazima wajifunze kufanya mambo mema. In other words. Kwa maneno mengine. You must learn. Lazima ujifunze. You must learn. Lazima ujifunze. Tell yourself. Jifunze wewe. You must learn. Lazima ujifunze. Tell your neighbor. Mwambie jirani. You must learn. Lazima ujifunze. On how to do good deeds. Jinsi ya kufanya matendo mema. Because without this. Kwa sababu bila hii. We shall become unproductive. Hatutazaa matunda. Hallelujah. Hallelujah. Therefore my brother, my sister. Hivyo ndugu zangu. Teach yourself. Jifunze. On how to become a good student. Jinsi ya kufanyika mwanafunzi mwema. Of the word of God. Wa neno la Mungu. Because there's only two areas that will source our values. Hallelujah. Hallelujah. Area number one. Through the world. If you engage yourself in worldly things, you'll gain the worldly values. Number two. From the word of God. If you enface yourself in the truth of the word of God, then you become productive. The Bible says in the book of Psalms chapter number 1 that blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the ways of the sinners, or sit in the seat of the scoffers. But blessed is the man who meditates the word of God day and night. That person is so compared by a tree planted by the river banks that give forth fruits in season and out of season. Therefore, my brother, my sister, if you want to become productive in the things of the kingdom, then soak yourself from standing the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Let the word of God fill your heart. Because the Bible says in the book of 2 Timothy chapter number 3. Line number 16. Let me just read it from the NLT Bible. The Bible says, Biblia sema, all scriptures is inspired by God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki. It collects us when we are wrong and teaches us to do what is right. Yatufunza kufanya mambo malio mema na yatu rekebisha tunapofanya makosa. I want everyone to mark line number 17. Nataka kila mmoja angalie aya 17. That God uses it to prepare and equip his people to do every good work. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Therefore, once you get your values in the word of God, ukipata thamana zako katika neno la Mungu, you'll basically produce good work within you. Utatoa mambo matendo mema ndani yako. We also, I talked about this, guarding your mind. Pia nilisema kulinda mawazo yako. Proverbs 23 line 7, the Bible says, I'm a man thinking so he is. Mithali 3:7, Biblia sema kwamba mtu huwa anachofikiria. And you need to understand, sin always starts in your mind. Unafaa ujue dhambi huanza kwenye nia yako. So you must guard your mind with the godly values. Lazima ulinde mawazo yako kwa thamana za kiungu. If you want to be good, ukitaka kuwa mwema, you have to move carefully about what you give attention to. Lazima uangalie mno kwa makini kile ambacho unatilia maanani. Number three, we must develop convictions. Ya tatu, lazima tukuze vishawishi. If you don't start for something,
If you don't stand for something, usiposimama na kitu, then you'll fall for anything. Utangukia chochote. Romans 12, line number 9. Warumi 12, 9. Part C, part B, and C, the Bible says, aya pili na tatu Biblia sema, really love them. Uwapende. Hate what is long. Uchukie kilicho kibaya. And hold tightly to what is good. Na ushikilie kilicho chema. They all make the right choices. Kwa hivyo fanya uamuzi ulio mzuri. Finally. Hatimaye. Master the courage to be different. Uwe na ushujaa ujasiri wa kuwa na utofauti. To learn to do good. Kujifunza kufanya mema. You must have the courage. Lazima uwe na ujasiri. To be different from your kasha. Wakuwa tofauti na tabanduni zako. The third letter of John, line number 11. Barua ya tatu ya Yohana 11. The Bible says, Biblia sema, beloved, wapendwa, do not imitate what is evil, musiige yaliyo mabaya, but imitate what is good. Lakini muige yaliyo mema. The one who practices good, anayefanya mema, exhibiting godly character, akiiga tabia ya Mungu, moral courage, maadili mema, and personal integrity, na unyofu binafsi, is of God. Ni wa Mungu. The one who practices, anayefanya, or permit or tolerates, ama anayevumilia ama anayekubalisha, kubalisha, evil has not seen God. Mabaya hajamuona Mungu. He has no personal experience. Hana mapatano na Mungu. With him. Kwake yeye. And does not know him at all. Na hamjui hakika. This one, the NLT says. Tafsiri ya NLT yasema. This one actually put it very well. Dear French. Wapendwa marafiki. Don't let this bad example influence you. Musifanye mfano huu mbaya uathiri. So it is a choice. Kwa hivyo ni uamuzi. Goodness means wema maanisha being willing to stand alone. Kuwa unatamani kusimama peke yako. It's not easy. Si rahisi. Become like Shadrach, Meshach and Abednego. Kufanyika kama Shadrach, Meshach na Abednego. They told the king, walimwambia mfalme, even though our father, our God will not save us from this, hata kama baba yetu hata tuokoa toka hapa, we are not compromising our integrity. Sisi hatutaharibu nyofu wetu. We are ready to die. Tuko tayari kufa. Let become like them. Wacha tufanyike kama wao. When you are a person of integrity, ukiwa mtu mwenye unyofu, you are going to go through fire. Utapitia moto. Finally, hatimaye, meet with other believers. Kutana na waaminio wengine. Meet with other believers. Kutana na waaminio wengine. This is where many of us have failed. Hapa ndipo wengi wetu tumekosea. If we are going to grow our characters and our values, kama tutakuza tabia zetu na thamana zetu, then we must develop the habit of meeting with other believers. Tunafaa tuwe na tabia ya kukutana na waaminio wengine. Our fellowship with other believers, ushirika wetu na waaminio wengine, is designed to encourage us, ni umewekwa ili kututia moyo, to live good life in an evil world, kuishi maisha mema katika ulimwengu ulio na uovu. Learn to live in the world without being of the world. Jifunze kuishi ulimwenguni pasipokuwa na ulimwengu. Hebrews chapter number 10, 9, number 23 to 25, the Bible says, Waibrania 10:22 na 23 Biblia sema, let us seize and hold tightly. Let us seize and hold tightly. Wacha tuatilie na tushike kwa kukaza. The confession of our hope without wavering. Kukiri kwa tumaini letu bila kuyumba yumba. For he who promised is reliable and trustworthy and faithful to his word. Kwa kuwa yeye ni mwaminifu kwa ahadi yake. And let us not consider. Tusiangalie. And let us consider, sorry. Na tukaangalia. Let us consider thoughtfully tukaangaliane how we may encourage one another to love and to do good deeds. Kuhimizana na upendo na kazi nzuri. Not forsaking our meeting together. Wala tusiache kukusanyika pamoja. As believers for worship and instruction.
kama waaminio na ilivyo desturi ya wengine, as is the habit of some, ilivyo desturi ya wengine, but encourage one another, bali tuonyane, and allow the more faithfully as you see the day of Christ's returning approaching. Na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Therefore, my brother, my sisters, kwa hivyo kaka zangu, dada zangu, it is our obligation, ni jukumu letu, to live to fellowship with one another, kuishi kushirikiana na mwingine, because what I am weak on, kwa sababu kile ambacho nina udhaifu nacho, maybe you are strong in it, pengine wewe una nguvu, and you shall help me, utanisaidia. There are some things that are contagious, kuna mambo mengi ambayo yanaambukizana. If probably I have a sly tongue, pengine nina ulimi mwepesi, and my sister has got a strong tongue, na dadangu ana ulimi mwepesi, once I fellowship with her, nikishirikiana naye, I will find myself changing, nitajipata na badilika, and becoming like her, na nikifanyika kama yeye. Therefore, men and women of God, hivyo waume na wake wa Mungu, let us not neglect our meeting together, tusipuuze ama tusiache kukutana, as some of you are used to, kama ilivyo desturi ya wengine. Let us also remember this, pia tukumbuke haya, that the coming of our Lord Jesus Christ, ya kwamba kuja kwake Yesu Kristo, is drawing more nearer, kwa wadia. It is not like the days that we were believing, sio kama siku ambazo tuliamini. I need you, you need me, unanihitaji na kuhitaji. Let us not allow anything to separate us, tusiruhusu lolote litutenganishe. Are you together, men and women of God? Je, tuko pamoja? And by so doing, na kwa kufanya hivyo, the goodness of our Father, wema wa baba yetu, shall be reflected on us, utashirika kwetu. Let us pray. Tuombe. Our Father and our God, baba yetu na Mungu wetu, we are so weak in so many ways, tuna udhaifu katika njia nyingi. We prayed of you, our Savior, tukusihi mkombozi wetu, that you may dispense your grace of our lives, ukatide neema yako maishani mwetu, as we struggle to become good, dear Lord, tunapongangana kufanyika wema, help us to make the right choices. Tusaidie kufanya uamuzi bora. We accept that we are your masterpiece. Tukubali sisi ni kazi ya mikono yako. And it is you who is at work in us. Ni wewe unayetekeleza ndani yetu. So that you can produce goodness in us. Ili ukatoe wema ndani yetu. Help us to crucify the self in us. Tusaidie kusulubisha sisi. Help us not to conform to the patterns and the nature of this world, tusaidie tusifuatishe mitindo na misururu ya dunia hii, but to receive the transformation of our mind, lakini kupokea kugeuzwa kwa nia zetu, so that we can know the things that are pleasing to you, ili tukajue mambo yanayokupendeza, the things that are good, mambo yaliyo mema, the things that are perfect, mambo yaliyokamilika. I commit these dear ones to you, na wakabidhi wapendwa hawa kwako, and them that have followed us online, na wote wanaotufuata kwenye mtandao. How I pray that you may allow your grace ukaruhusu neema yako to build them up. I give you glory and I give you honor in Jesus' mighty name. We do pray and give thanks. And everyone shout amen.